Mpenzi mtazamaji, natumai kwamba uko salama popote pale ulipo. Hapa ni kwenye Starlight TV, na kama tulivyokuarifu kwamba tutakuwa tunakuletea habari tofauti tofauti, na leo hii nimekita kambi kwenye mto wa Nairobi. Bila shaka huu ndio mto ambao bila shaka uko kwenye mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba wanaiboresha na kuhakikisha kwamba inarejea katika hali yake iliyokuwa hapo zamani. Maanake hapo awali kwamba mto huu unadaiwa kuwa ulikuwa ni mto uliokuwa bora zaidi, ulikuwa ni mto wenye maji safi, lakini sasa mambo ni tofauti kabisa. Manake tayari kuna mengine ambayo yameweza kutokea na kuhakikisha kwamba mto huu sasa hauko katika hali ambayo bila shaka inaweza kujivuniwa na Wakenya. Je, hali itakuwa vipi na hatua ambayo inachukuliwa na serikali? Hakikisha kwamba unajiunga nasi kwenye Starlight TV, manake tunahakikisha kwamba tutakuletea tu picha za moja kwa moja ili uweze kubaini, je, mto huu wa Nairobi utaweza kurejea katika hali yake ambayo inatarajiwa urejeshwa na serikali, ama ni mbinu moja ya kuhakikisha kwamba wanatunuku wale ambao walihakikisha kwamba wameweza kupata kura na kuingia katika ikulu. Je, hayo ndiyo baadhi ya maswali ambayo yanazidi kuulizwa. Hakikisha kwamba unajiunga nasi kwenye Starlight TV katika kuhakikisha kwamba tunakupasha na kukuhabarisha hatua zote ambazo zinapigwa na serikali kuhakikisha kwamba mto huu wa Nairobi River unarejea katika hali yake ya kawaida kama inavyotarajiwa. Lakini swali ni je, hali hii itarejewa ama itakuwa ni ndoto ya mchana? Hakikisha unajiunga nasi hapa kwenye Starlight TV ukihakikisha kwamba unapokea kila hatua ambayo tunaupiga sisi kuhakikisha kwamba unapokea kile kilicho bora. Tukiulizana maswali kwamba je, hii itakuwa ni ndoto ya mchana, ndipo bila shaka tunahakikisha kwamba unazipokea picha za moja kwa moja ili uweze tukubaini kwamba je, mto Nairobi upo katika hali ipi, na je, ni mbinu zipi ambazo serikali imeweka na mikakati zipi ambazo imeweka kuhakikisha kwamba mto huu unarejea katika hali yake ambayo wamedai kwamba wataurejesha. Manake kuna kampuni nyingi tu ambazo zinahakikisha kwamba wanapitisha maji taka kutoka kwenye kampuni hizo na kuingia kwenye mto huu wa Nairobi. Je, mbinu zipi ambazo serikali itatumia kuhakikisha kwamba itaweza kubaini na kujua kama kampuni hizo zimeweza kupitisha maji chafu ama safi kuingia kwenye mto huu? Na bila shaka utaweza kubaini pia kwamba kuna baadhi ya makazi ambayo yapo karibu na mto huu na wengi wahakikisha kwamba wanatupa taka katika maeneo haya. Je, serikali ni imeweka mikakati zipi kuhakikisha kwamba yote haya yanakomeshwa? Bila shaka rais ameweza kubuni jopo kuu ambao bila shaka inashirikisha aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu, na ili waweze kuhakikisha kwamba mto huu unarejea katika hali yake ya kawaida. Swali ikiwa ni je, wataweza kutimiza ndoto hiyo? Manake ni siku chache tu ambazo zimepita rais alizuru katika maeneo haya ili akitoa ahadi kwamba watahakikisha kwamba mto huu unarejea katika hali yake ambayo ilikuwa hapo awali. Sasa sisi ni kutarajia tu na kuweza kutazama kuhakikisha kwamba je, tukiweza kubaini kwamba serikali itaweza kutimiza haya ama itakuwa ni ndoto ya mchana. Hakikisha kwamba unajiunga nasi kwenye Starlight TV, manake tutakuwa tunahakikisha kwamba unapokea kila hatua ambayo inapigwa na serikali ili kuweza kubaini je, hali hii itakuwa shwari ama itakuwa ni ndoto ya mchana. Nikiripotia makala na matukio ya Starlight TV kutoka kwenye maeneo ya Karobangi, mimi ni Davis Karani.